Timu za Sudani zimekuwa na historia ya kuisumbua Yanga kwa muda sasa. This time around mmejipanga vipi kujaribu kubadilisha itamaduni? Kwanza tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa kufika Kigali salama. Ni jambo la heri pia kwa sababu wachezaji wote ambao mwalimu ameweka squad yake kuja nayo wote tumefika salama. Lakini kikubwa kama ambavyo umesema kwamba El Merrikh au timu za Kiala za watu wa Sudani kidogo wanakuwa na tafalani kwa timu ya Yanga Afrika. Lakini this time nadhani umeona kuanzia msimu uliopita of course tulikuwa tuko strong na hadi sasa hivi tuko strong. Kwa hiyo tumejipanga na mimi mwalimu ameweka tactically physically tuko vizuri, kwa hiyo naamini tutapambana na niwahakikishie tu mashabiki wetu kwamba tuko tayari kupambana na kuweza kuingia hatua inayofuata. Asante sana Gift, na tutakikiwa heri katika mechi ya Jumamosi. Asante sana.